Hey! Miaje? Miaje? What? Na mbona umenyamaza hivi? Kwani shida iko wapi? Nasi nimekujibu poa, hujasikia? Ah, umeboeka, boeka bwana. Umeboeka, kwani shida iko wapi? Niko sawa, sina shida yoyote. Una shida yote? Ai! Hapana. Wewe vile uko kitambo si hivi basi. Nini mbaya? Uko na mole. Sinakwambia mimi nakujua. Uko na mole. Nini mbaya? Ha? Ona vile umeshika. Nini mbaya? Niko na shida. Shida iko wapi? Kwani? Shida gani? Simona vile uko kwa kishura. Nimekauka. Hata sijakula tangu jana. Nimekunywa too much. Pesa. Pesa. Na niko na suggestion. Gani? Gani? Suggestion ya kupata do. Pesa? Mbona na vizuri hakuna do kishule. Ndisa hitu wanalala tu njaa. Juu ya do. Na niko na suggestion mzuri sana. Na mtu naweza kupata do. Gani? Rich. Rich? Rich. Gani yo? Sijui kama utakubali ya utakata. But ni about pesa. Ya, yeah, kama kitu mzuri mimi nakubali. Kama ni pesa nakubali. Eh, kama ni pesa nakubali. Eh, kama ni riziki nakubali. Kwa sure utakubali. Ni nini nakubali? Ni nini hiyo? Niambie ni nini hiyo. Hebu weka hiyo mguu yako hapo juu. Mguu. Eh, weka mguu hapo juu nikuonyeshe. Sasa hiyo ni ya boti kidole. Unaona kidole yako? Unataka tukate hii. Kidole. Na kidole. Kidole imefanya nini tena? Hii nataka nikate hivi. So mbona hii kidole moja hivi mtatupatia pesa? Unasikia? Wewe nikuulize swali. Kwani ukikata kidole ndio unapata pesa? Eh. Hii kidole moja hivi vile nakwambia. Nimesha trend kwa internet. Okay. Umesikia? Sasa nataka sisi tukue rich. Sikatai kuwe rich. Mimi naenda kutafuta mjengo. Alafu tutafute pesa. Hakuna maji kukata kidole. Sasa kile kidole nitabakiaje? Sasa mjengo kitu tutapata 200. 200 itatusaidia na nini? Sikuzi 200 si pesa. Sasa mimi nitakono chungu. Sasa umeona hii kidole hivi itatupatia millions. Unasikia? What? Tutanunua gari. Tunue hata hiyo shamba yenye unasema. Tunue nyumba. Tutakuwa rich. Na mimi yangu sio 2 per day. Sasa hiyo sio 2. Sio 2 sikuzi ni pesa. Sasa kama unga hiyo hata hiyo sio 2 hatuwezi kununua nayo unga shwali. Sana kula mboga bure. Naulize swali. Hiyo pesa tukipata utafanya nini? Pesa hiyo ziko kazi ya kufanya. Nini? So, a million. So, umesema million. Nimekuambia yes. Hata more than that, a million. Itakuwa more than that. Tununue gari. Gari yangu na yako. So maisha yanatupeleka hadi tukata mguu. Tutakuwa rich. Alafu ndio kidole, hiki kidole hivi ndio nakwambia. Sasa nakwambia. Uko ready? Mimi ni mgumu sana bwana. Kidole sasa mimi nitabaki aje. Sasa hii nikikukata uchungu itaisha. Utasikia tu uchungu saa hii. But itakuwa inakona tu pole pole. Hii kitu ni pesa, my friend. Tubu demo nione. Nione. Niko ready. Niko ready. Niko ready lakini pesa itaingia kwa account ya nani? Hiyo kwanza. Sasa uniamini, itaingia kwa account yako. Account yangu. Yeah. So mimi na chokoko tunanunua. Juu mimi ndio nimetoa pesa. Tuna share, yes, but tuna share. Sawa. Na uko ready? Uko ready. Very ready? Okay. What? Unakata na kisu? Si ndio unataka nikate na nini? Kisu ndio ndakata nayo. Uchungu inaisha tu saa hii, sijali. Sawa. Mara moja. Hiki dole sasa. Na hii adi umetua nao wapi? Umetua pia adi wapi? Utaona we mwenye utaona. Sai tu. Sai. Mwenye utaona. Sai umaskini. Imetoka kwetu. Hiya tu hapo.
Sasa, hizi vitu zako unataka kuuza leo? Leo tu sahi. Lazima tukuelewe. Hujaniambia yadi hiyo. Kwanza leo tunaenda kununua gari. Yeye ndio umetoa. Nimekwambia iko all over the internet. Na ni ukweli na nimeshaona ni ukweli. So hii ndio kidole. Hii ni kidole sasa. Hii inatupatia pesa mingi. Mungu sana. So after hii tunanua nao gari, tunanao shamba na tunanao nyumba. Ndio nakuuliza after that hii kidole yako utapona, itapona. Itapona. Utapeleka usi. Itapona, mimi ndio nakwambia itapona. Saita kama ni short TV. Sio. Sawa.